Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu. Kwa majina naitwa Rukia Laltia. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, please usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wenzako. So katika video leo ni video ya kufanya usafi nyumbani kwangu. Ni weekend na leo ni siku ambayo sijaenda kazini. Na siku ambayo siendi kazini huwa napenda sana kusafisha nyumba yangu. So kitu cha kwanza asubuhi na mapema nikifanya ni kufungua madirisha ili upepo upate kuingia ndani. Alafu nikishamaliza nitatengeneza bed sheet, nitatengeneza kitanda changu. So wiki hii sikulala nyumbani, sitobadilisha mabed sheet, nitatengeneza kitanda changu vizuri. Alafu nikishamaliza nitapiga uva vizuri ili kutoa uchafu na chumba changu kiwe kisafi kabla ya kupiga deki. So nikishamaliza kupiga uva chumba changu nitaelekea bathroom kwenda kusafisha meno yangu na kuosha uso kabla ya kufanya kitu chochote. Hapo ni mimi nasafisha uso wangu pamoja na kupiga mswaki. Alafu nitaelekea sebuleni ili nipate kufungua madirisha yote wazi na madirisha ili upepo upate kuingia ndani. Siku za winter huwa sipendi kufungua sana maana huwa kuna baridi na mimi huwa nashikwa na baridi haraka sana. Napenda kufungua tu kwa dakika 5 alafu naacha. Lakini siku kama hizi za summer, weather ikiwa nzuri, nitaacha siku nzima upepo upate kuingia ndani vizuri. Kama unavyoona katika sebule yangu iko very messy, nimeacha tu hivyo. Nilitoka kuangalia movie alafu nilikuwa nimechoka nikaacha kila kitu iwe messy, lakini huwa si kawaida yangu. So mimi ni hapo nitatengeneza sebule yangu kabla kufanya kitu chochote. Alafu nikishamaliza nitaenda kutoa nguo ambazo nimeosha usiku. Kawaida unapenda kuosha nguo zangu usiku, alafu asubuhi mimi hapo napenda kuanika kabla kufanya kitu kingine cha pili. Na pia kama mimi mwanamke Kiislamu ama pia mwanamke ambao ana dini, kitu cha kwanza pia asubuhi napenda sana kuweka Qur'an ili nipate kuondoa uhasama, vitu vibaya katika nyumba yangu. Napenda sana kusikiza Qur'an hata kama ni dakika 10, huwa ni muhimu sana. Na kabla tuendelea na kufanya kitu chochote, kufanya usafi, jamani niko na njaa. So wacha tufanye chakula cha asubuhi. Hapa ni mimi hapa nitatengeneza toast bread pamoja na mayai. Mimi hapo nitaweka mafuta, nitaweka na mayai yangu, nitafanya tu breakfast tu simple kabisa ambao haitachukua less than dakika 10. Mayai yangu nitaweka spices, chumvi, pilipili manga pamoja na Italian spices unapenda sana. Alafu kishaiva pembeni upande wa pili, mayai yangu yako tayari. Kisha nitatengeneza mkate wangu. Mkate nitaweka blue band, nitautoast pande zote mbili. Mimi hapo mkate wangu tayari. Alafu nilikuwa mvivu, nikiwa mvivu ama ikiwa niko peke yangu katika nyumba, napenda kutengeneza chai hivi. Huwa naweka tu chai yangu, majani ya chai, sukari. Mimi hapo dakika 2 chai yangu iko tayari. So dakika 10 hapo breakfast yangu iko tayari. So wacha tule kabla kuanza usafi nyumbani. Mimi hapo breakfast yangu nafikiri siko peke yangu, mpaka ndugu yangu Husna na Hafsa na pia nafikiri mamangu pia hatuwezi kula mayai mpaka tupate vitu vya gwadungwadu. Mimi hapo nakula mayai pamoja na ukwaju wangu mwenyewe mzito, chakula kilikuwa kitamu simple kabisa. Na kama mimi hapa nimemaliza, nitaosha vyombo vangu maana sivyo vingi, lakini vyombo vikiwa vingi samahani, huwa sipendi kuosha vyombo. Katika vitu vyote vya nyumba vyombo usinihesabu. Mimi hapo dakika 5 shwa tumemaliza kuosha vyombo. Tutaendelea kufanya sasa kazi za nyumbani. Nikiwa nimejaza tumbo langu, kazi itaenda vizuri sana. Na huku niwekee mziki ili mpate kuendelea kusikiza, na huku mwenyewe nafanya usafi nyumbani kwangu.
Nimeshamaliza kuosha vyombo vangu, kisha tutafuta meza jikoni, yani kitchen counter table. Hapo mimi na kitambara changu cha maji pamoja na Dettol. Yani Dettol is the best product. Yani hii hata kama meza yako kuna mafuta inatoa pia greasiness, yani ile mafuta, na pia it kills germ. Yani it's the best product ikiwa mnatafuta product yote nzuri ya kusafisha jikoni, yani Dettol is the best. Na mimi nimechukua hii yenye harufu ya lemon, yani lemon limau. It smells so good. Mimi hapo nitafanya, yani reshuffle vitu na huko mwenyewe nasafisha, yani nihakikisha everything looks spectacular, clean, yani kila kitu kimesafishika. Nafikiri sio mimi peke yangu, hasa Wakenya wengi tunapenda kuongea Kizungu alafu tuna mix na Kiswahili, sijui yani ni tabia yetu, lakini as long yani bora unielewa. Mimi hapa nimekuja meza ya huku, ambapo hii ni meza saidi ya huku, ambapo ni sehemu ambapo napikia na microwave, na kama unavyoona hapo kwenye kitchen counter table, hiyo vitu vyote nitavitoa na huku nitasafisha kwa kutumia kitambara cha maji pamoja na Dettol. Yani kila kitu hapa tunaenda na mwindo wa Dettol ili tupate kusafisha na kuua germs zote ambazo ziko hapa jikoni. Nikishamaliza sehemu ya jikoni, tutaenda sebuleni, yani sitting room, wenyewe wa Kenya tunasema sitting room. Katika upande wa sitting room nimebadilisha kitambara cha maji, nimechukua chingine na pamoja kitambara cha kikavu, maana hapa tunatumia electronics na you have to be careful. Yani ni kuwa makini wakati uko katika sitting room, you need to have two cloths, yani kikavu na cha maji, maana huwa ni hatari sana. Mimi hapo nitasafisha sitting room yangu kwa makini, na pia pamoja TV pia usafishe na kitambara ambacho kiko na maji. Kitambara inatakana kiwe kikavu. Nikishamaliza kufuta sitting room yangu, kisha baadaye tutapiga uva. Mimi ni hapa, yani uva vacuum cleaner, nitapiga vitu mpaka kwenye mazuilia ili kutoa uchafu wote. Alafu nikishamaliza nitaweka maji katika plant yangu. Napenda sana, ni nyumba isipokuwa na plant is not good. Like it's really healthy when you have a plant. Yani ikiwa uko na plant, I'm sorry nimeongea tena Kizungu, ikiwa uko na mmea ni vizuri sana katika nyumba. It's good for the air circulation, yani katika circulation ya air, sijui nisemengi kwa Kiswahili. Nikishamaliza hapo tutapiga deki sitting room pamoja na sitting, kwa sababu ni iko pamoja. Nitachukua maji yangu alafu nitaweka products zangu ambazo natumia kufuta nyumba. Huwa ni lazima ziwe na harufu ya limau, like ni nzuri sana. Ikiwa utasafisha nyumba, tumia products ambazo ziko na harufu ya limau, yani inakata ule ubichi, alafu nyumba yako inanukia vizuri sana. So tutaelekea kusafisha yani vyoo. Hapo niko katika choo cha haja kubwa. Napenda sana kutumia Dettol kusafisha bakuli za choo kama mimi hapo unavyoona katika video. Alafu kusafisha ndani ya bakuli lenyewe napenda sana kutumia Harpic. Harpic is the best, yani katika dunia nzima nafikiri Harpic inajulikana na inasafisha na inaacha choo chako kunukia vizuri na pia inangarisha sana. Alafu tutaenda pia kwa bathroom, pia nitatumia Harpic. Alafu pia tutatumia na pia Dettol, na hii product pia inaitwa Antical. Nafikiri Afrika iko, but inaacha sink yako iwe inang'ara, alafu pia inanukia vizuri sana. So ni uzuri ikiwa utasafisha bathroom yako na toilet yako, yani choo chako cha haja kubwa, ni mwanzo unatumia ile Harpic huku unafanya kazi zingine, wakati ile Harpic inafanya kazi. Ukishamaliza unasugua na ndio inaacha
choo chako ama bakuli lako liwe linang'ara. Na pia is the same thing na hii article ya sink hapa. Unaweka product yako alafu unaacha kama dakika 3, unasugua, unaenda na kitambara cha majimaji, unasafisha, na hivyo choo chako tumemaliza. Tukishamaliza hapo tutapiga deki, maji yetu pamoja na product yetu hapo ya limau. Ukimaliza hapo choo chako kinanukia vizuri. Tukishamaliza toilet hapo, yani bathroom na choo cha haja kubwa, tunaenda kwenye rooms inakuwa ni za mwisho kabisa. Nitatumia mopa nyingine hapo, huwa niko na mopa 2. Bathroom ni kando na pia choo ni kando, wasipendi kuchanganya. Tutamaliza hapo, alafu nikishamaliza kusafisha then nitakuja nipange nyumba yangu vizuri kabla kuenda kuoga. Mimi hapo nishamaliza kutengeneza nyumba yangu, kisha nitaenda kujimwagilia maji. Mimi hapa niko bathroom, nitajimwagilia maji, alafu nikiwa nyumbani mwenyewe navaa simple kabisa, derha ama nguo yangu simple, alafu nitafanya skincare products zangu. Kitu cha kwanza nitatumia ni body spray zangu hapo, pamoja na yani body spray moja ni ya makapa na nyingine ni ya mwili ya kutoka katika Victoria's Secret ya coconut ya nazi. It smells so good, yani iko na harufu nzuri. Alafu leo katika skincare products zangu sitosema ni vitu gani maalum ambao natumia kwenye uso. Nitafanya video kuonesha ni vitu gani ambavyo natumia katika uso wangu kung'ara na kuglow. Nitafanya video maalum kwa ajili yenu jamanini. Hapo mimi nikishamaliza nitatengeneza uso wangu, alafu nipake skincare products zangu, alafu nitengeneze na nyusi na lip shiner kidogo. Yani mimi hapo amdani, yani haina haja hata ukiwa na mume, haina haja kila masaa kupaka makeup. Ukijali ngozi yako vizuri, hautohitaji makeup kabisa. Alafu nimalize nipake na perfume na nguo yangu simple kabisa, nitengeneze na nywele yangu. Hapo mimi amdani. Hapo imefika saa 9, nafikiri niko na njaa, ndio maana nafanya haraka ili nipate kutengeneza chakula changu cha usiku. Nimeshamaliza kuoga, nimevaa nguo yangu ya kushindia, nimevaa top tu ile simple kabisa la kushindia, na nimetengeneza tu uso simple. Nimepaka skincare yangu pamoja na nyusi tu, kazipamba kiasi, na sasa ni wakati wa kufikiza nyumba yangu na kutayarisha chakula cha jioni. Kabla sijaanza kutengeneza chakula cha jioni, nitafanya nyumba yangu inukie vizuri, yani kufukiza nyumba yangu. Na wakati wa kufukiza, kabla sijaanza kufukiza, unapenda kutumia spray. Spray hii unatumia sana katika curtains, katika bedsheet, katika mapazia. Yani hii spray nililetwa na rafiki yangu kutoka Dubai. Katika collection zote za sprays ambazo nimezitumia, this one is the best. Iko na harufu ya roses pamoja na oud. Inakaa karibu 1 week nzima. Yani nikisema spray inanukia vizuri, this is the best wallahi. Alafu nikishamaliza nitaenda na chetezo changu. Vichetezo niko na viwili, cha umeme na pamoja cha mkaa. Cha umeme kinakaa katika siku mzima nyumba inatakana inukie. Hiki kiko always, yani si always lakini mostly cha umeme kiko siku yani nataka nyumba yangu kila masaa ipate kunukia vizuri. Alafu cha makaa nitaenda nacho katika room zote, mpaka kwenye makabati, mpaka kwenye yani tunaingiza mpaka kwenye vitanda ili nyumba ipate kunukia vizuri. Na katika bathroom na katika choo napenda kutumia air freshener, yani freshener ambazo ziko na harufu ya limau ama uasmini, inafanya toilet yako pia kunukia vizuri. Hapa Rukia nishamaliza kutengeneza nyumba yangu, yani nasikia raha, nyumba inanukia vizuri, ni safi, yani uko katika mandhari mazuri. Hapa mimi nitapika leo
nyama ya kusaga, yani spaghetti pamoja na mince nyama ya kusaga. Mara moja nitaweka nyama yangu ya kusaga, chumvi, pilipili manga na Italian spices. Nitaikanga nyama yangu, nitatia na kitunguu saumu, alafu nitaipika mara moja. Alafu nitatumia tomato, yani sauce ambayo tayari iko ready made, maana niko na njaa sana hata sikuweza kufanya step by step. Hii sauce iko tayari imeshika spices kabisa, na pia nitaongeza tena na Italian spices, lakini ila si muhimu. Utaikoroga kama dakika 5-10 hivi, nyama yako itakuwa iko tayari. Na nyama yangu ya kusaga iko tayari, inavutia. Wacha tuanze kufanya spaghetti. Naona kuna mtu ambaye hashindi kufanya spaghetti, tusibabaishane. Tutaweka maji pamoja na chumvi, alafu itakuwa tayari. Tutaweka na spaghetti. Spaghetti zangu mimi sipendi kuzivunja, huwa napenda spaghetti zangu ziwe ndefu hivyo, yani zitanywea zenyewe, yani usizikata kabisa, zitanywea zenyewe. Baada kama dakika 10, yani 7 mpaka 10, spaghetti zako ziko tayari. Mimi napenda sana kuweka chumvi na mafuta mwisho kabisa ili zisipate kushikana. Alafu mimi hapo spaghetti zangu ziko tayari, na mimi napenda sana kula spaghetti pamoja na cheese. Yani tangu niishi Europe, yani nimekuwa ninaiga hizo tabia. Yani siwezi kula spaghetti mpaka nipate cheese. Na nikiweka cheese, si cheese kidogo, nitajaza cheese. Yani cheese imekuwa imemixiwa, yani ni tamu. Ikiwa jaribu kula spaghetti pamoja na cheese, jamani nijaribu. Alafu muje kunipatia feedback. Mimi hapo Rukia nishajiandaa wakati wa kula hapo cheese yangu, alafu nikaeka na tabasco. Siwezi kula chakula yani bila pilipili inakuwa ni muhimu. Alafu pia napenda kula bana. Jamani, ni muhimu sana. Yani tuko wingi. Alafu hapo na soda yangu ya baridi, yani chakula less than 15 minutes nimekifanya haraka, lakini kilikuwa kitamu sana. Na hiyo ndio inakuwa ni mwisho wa siku yangu. Napenda kukaa katika kochi yangu nijivinjari na soda yangu, ama pia nikiwa niko na snacks hapo pembeni wa kawaida. Alafu na laptop yangu nijibu kama kuna emails watu wamenitumia, ama ni kazi nimetumaniwa wanapenda nifanye. Alafu nikishamaliza niongee na familia yangu, mamangu, ndugu zangu ama rafiki zangu. Na hapo ndio siku yangu, yani siku ambazo siendi kazini huwa na spend hivyo. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mmependa hii video. Na ikiwa umependa hii video, please usahau kusubscribe, kulike na pia kushare na wenzako ili wapate kufaidika na hii video. Na asanteni sana, na kwaherini. Bye bye.